official OG Munix, leo tupo Truth Media HQ na hii ni munixpic podcast. Kwenye podcast ya leo nataka niwaelezee a reason zilizonifanya nitoke kwenye Nikon D5200 kwenda kwenye Nikon D7100. Au wewe ambaye unatumia Nikon D5200, sababu gani za kufanya move on? Nikon D5200 ni kamera nzuri sana, lakini kilichonifanya niende kwenye D7100 ni kwa sababu ya kufanya high sync speed, ambayo D5200 haina uwezo wa kufanya high sync speed. Nakumbuka kuna mtu aliyewahi kuniuliza kwamba ana vifaa vyote, ana speed light, ana ID, trigger zile kama X1 X2, lakini bado hawezi kufanya high sync speed. Nikamwambia unatumia kamera gani? Ndio akaniambia anatumia Nikon D5600. Performance ya D7100 na D5200 ni the same kwa upande wangu, lakini ina perform vizuri japo D7100 somehow ina sharpness inaongezeka. Lakini pia kilichonifanya ni move on kwa mimi sasa hii lens ni ya 180, ni FX lens, ni lens ambazo hazina mota, kwa hiyo zinahitaji kamera ambayo ina mota, ambapo Nikon D5200 haina. Kwa hiyo ni sababu ya pili, lakini Nikon D7100 ni nzuri kwa picha. Mpaka sasa hivi bado sijapata sababu zingine za kumove on kwenda kwenye kamera nyingine. Binafsi siendi tu kamera nyingine kwa sababu tu labda nina hela, hapana, na kuwa na reason ya kununua kamera mpya. Sasa hivi nafikiria kununua lenzi na vitu vingine vingi. Na kuna mwingine alikuwa anauliza unatumia kifaa gani kurekodi sauti? Kuna hii hapa K3 zinapatikana kwa BBA. Thank you for watching. Usiache kusubscribe na kufuatilia podcast zetu kwenye platform zote, all digital, so you are most welcome.